Ikino kire ya kirari na meba matanyie ire girinyanya mugunda wa utheri wa Lari ule ule mwena wa maimaiyo county ni ya Naikuru. Nikirani niruo lire ya marathari keiruo ninyana nake shiari thia maiyo. Ale makoleto makiregana na mugunda yu ukoro moko ini madu wage. Hidi ya thari kireno ili ratafaniri madhai ne mautuko idoshi ya mamirioni mbeca ne ila dhukagirio na goshinuo. Kakuja kufuafua kidogo wakati nimeinama pale, yu nikaona tagi yangu imetobolewa na mkuki. Hii tagi ni ya shilingi 15,000. Sasa penye imetobolewa hapa haiwezi kumsaidia na mimi naye haiwezi kunisaidia. Hii ni ofisa utheri wa Lari, wamechoma kila kitu, pikipiki zetu, mahindi, maharagwe ya watu wetu ambao wanaweka hapa wameharibu. Na kusudi yao ilikuwa waharibu hii nyumba yote na ofisi yote. Mwalini wa Januari igoti nireanire notithi ya thiku 30 kuri arithia ya mahiu aria makoretwo magiikara mugunda-ini uyu kwehera. Na kiumia githiru niguo amebaya mathamiire mugunda-ini uyu. Hata jana tulienda kufika huko mashamba yetu wanatukibisa na marungu. Sasa sisi tumeona hao watu wamekuja sana. Na waangalie vile wamechoma nyumba. Hawi mama hakuwa na nini na hao, wamekuja wakamchomea nyumba, ana mahali ya kukaa, sasa naenda kuomba mahali ya kulala. Lakini kwa maana koti ilisema eviction, na wakapatiwa 30 days waondoke, na hawa kuondoka. After 30 days sasa imeenda karibu 90 days. Tunauliza the county commander ndio aliambia hawa watu watoke. County commander wa Nakuru unagojea nini? Ona kuhano uguwa ameba mugunda uyu wa eka 22 maugite matikwehera ona thengia wa thogothogo ino kururumuka werwo makiuga mari na maratathi ma kuonania nio ene mugunda ucio. Kama hapa penye nimesimama kwa shamba ya baba yangu. Na baba yangu akona title deed ya hii shamba. Mimi si yangu, ni ya baba yangu. Lakini baba yangu akona title. Hii mashamba wametusubua muda mrefu kuanzia baba, sasa ni mimi. Sasa tutaelekea baka kwa hawa watoto, bado hatujapata shuruhu ya hii mashamba. Tunaomba tu serikali watusaidie, watupee yani ulinzi ya kutosha ndio tuweze kuishi kwa mashamba yetu juu hii ni haki yetu. Kwa maana tunajua jeni kihara ni kitu gani ulipatio. Hata kama si hiyo, wewe ndio mbunge wetu. Na unajua shida ya hii shamba. Na tena serikali ilikuweka kwa hiyo mashamba. Tunataka haraka sana uigiria hii maneno. Riu amebaya ni moriti ya honge cia ugitiri gutigirira watho wa igoti ni warutithio wira. Na niguo kunina haro icio. Hadu ini ya Kameme TV, retware ya kuoneke mani. Wago jiri.